Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Ambao wanaikosoa serikali ya awamu ya sita ikiwa chini ya Rais Mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kuna watu kazi yao kuzungumza mabaya, hakuna mazuri yanayozungumzwa au hakuna mazuri yanayotangazwa. Hiyo Rais wetu Mpendwa Samia Suluhu Hassan. Nikiwa mikoani naona watu wanazusha uzushi. Changamoto za maisha zinatokea, watu lawama wanampelekea rais. Changamoto zinatokea, watu wanazipelekea wizara husika. Changamoto zinatokea, watu wanaibua hoja zote wanamlenga rais. Nikasema hapana, lazima tuzungumze sisi ambao tunaona mafanikio, lakini baadhi yetu mafanikio hawataki kuyasema kila siku wanasema mapinduzi. Hii ni onyo na angalizo natoa. Iwe wewe mwana CCM, usiwe mwana CCM, iwe wewe mwanachama wa chama chochote au uraia wa hapa nchini na nje ya nchi, yoyote atakayeanza kuikosoa serikali ya awamu ya sita basi na kuzungumza mazuri yanayofanywa, utadili na mimi manually. Nitakufanya nini? Tutajua mbeleni. Kwa sababu huwezi kila siku kuzungumzia mambo mabaya, unashindwa kuzungumza vitu vizuri ambavyo vinatendwa na serikali ya awamu ya sita. Watu hawaoni wanafunzi wamedahiliwa vyuo vikuu na majina ya mikopo imetoka. Watu hawezi kuzungumza majina yametoka ya mkopo, wanafunzi ambao wanatarajia kupata mikopo majina yao yametoka, lakini watu hawazungumzi ufanisi huu wa wizara ya elimu uliofanya watu kupata mkopo wakati wamenyamaza kimya. Watu hawaoni mazuri yanayofanywa hasa katika sekta ya utalii, utalii ulipofunguka watu hawayaoni, hawawezi kuzungumza. Watu hawaoni maendeleo ya miundombinu, watu wanakazania tu. Changamoto ya maji imekuwa mkubwa sana, kila kitu serikali ya awamu ya sita. Lazima tuwe na mipaka, na kusema tuwe na mipaka lazima tujue tunapozungumza kitu basi tuzungumze na mazuri. Sikatazo kukosoa serikali, lakini endapo unataka kuinyoshia kidole serikali lazima uzungumze na mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mpendwa Samia Suluhu Hassan. Hivi kuanzia leo mijadala yote inayohusu changamoto za nchi sitaki kuyaona mitandao ya kijamii, iwe Twitter, iwe Facebook, iwe Instagram. Kama unashindwa kupost basi post matatizo ya familia yako. Kama huwezi kupost mazuri, kuzungumza mazuri yanayofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, acha. Nasema tena, uwe ndani ya CCM, uwe nje ya CCM, utadili na mimi manually. Nitakufanya nini? Itabaki kwa historia. Naudia tena, ukiona huwezi kuzungumzia mazuri, wewe kila siku kuzungumzia mabaya na changamoto zinazokuja, hakuna nchi zinazokuja changamoto. Wewe kila siku unazungumzia changamoto zinazopata sisi hapa, utadili na mimi manually. Maana utadili na mimi moja moja. Hii ni onyo na angalizo natoa. Tuna mamluki tunao, lakini tuna watu tunajua wanatuhujumu. Kuna watu wamepikwa kabisa kuihujumu serikali ya awamu ya sita kupitia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na kwenye magrupu ya WhatsApp. Wanaeneza uzushi, wanaeneza uongo, wanaeneza propaganda ambazo zinataka kurudisha nyuma viongozi wetu wanaofanya kazi kupitia serikali ya awamu ya sita, ambao tumewapa idhini sisi wa Tanzania tuwa watu tupikie. Kwa huo mtandao tumeshaugundua, na tayari jana usiku nimeshapewa majina yao. Na endapo watendea, jana nilikuwa nawapigia simu mmoja mmoja na waonya, acha kueneza propaganda zisizokuwa na msingi. Nilimuuliza majina ya mkopo yametoka, una taarifa? Nikamuuliza kingine, uwekezaji wa sekta ya utalii unauona na faida unaziona? Hajibu. Nikamwambia mbali na hapo, wanafunzi waliodahiliwa kwenda elimu ya juu umeona? Wanafunzi waliofanya mtihani darasa la saba kiwango cha juu na tunategemea ufaulu mkubwa umeona? Wanajiandaa kwenda form 1 ya shule umeziona? Hawana majibu ya kusema zaidi ya kukaa kufanya propaganda za kurudisha jitihada za rais wetu Samia Suluhu Hassan. Hivyo nawapa onyo, nikiwa nimesimama hapa natoa onyo hilo la kwanza. La pili, nataka nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali na wizara husika, wizara ya sanaa ikiwa, lakini binafsi nimshukuru Dr. Abasi, katibu mkuu, kwa wazo lake au maono yake juu ya sekta yetu ya burudani. Kesho kuna tukio kubwa linaenda kufanyika pale JNICC. Tunakwenda kuangalia Miss and Handsome, lakini wenzetu wana changamoto za viziwi pale. Tunakwenda kuona ubunifu wao kwa handsome, lakini ubunifu wao kwa mamisi, mbali na changamoto walizokuwa nazo za kuto kusikia viziwi, lakini wana kitu cha upekee wanakwenda kutuonyesha pale JNICC.
nishukuru serikali kwa kuliona hili na kunipa mwaliko rasmi, na nimeambiwa mgeni rasmi atakuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo niwaombe Watanzania ambao wamepata mialiko na wale ambao hawajapata mialiko au wanaweza kupata mialiko muda wote kuanzia sasa, tuhudhurie katika tamasha hilo, twende tukaangalie wenzetu wanaonyesha uwezo wao wa kiasi gani juu ya sakata zima la urembo na uhendi sana. Hilo ni kubwa nilikotaka niliweke wazi. Lakini la tatu nilikotaka niingie kwenye sekta ya Bongo Flava. Wasanii wetu wa Bongo Flava. Nataka nizungumze na wasanii wetu wa Bongo Flava juu ya kufanya kazi zenye maudhui ambazo zinaleta tija. Kulia kwangu nimesimama huyu bwana, mimi nimemtafuta. Kwanza nikuombe radhi, unisamehe kwa sababu huyu mwenzetu amejaribu amebahatika kwenda nchi za wenzetu, nchi za ngambo, katembea. Huyu bwana alipofika kuna waraka aliuandika kupitia mi WhatsApp. Akauandika ule waraka nikausoma, nikasema mbona kama unatija. Huyu amebahatika kuona wasanii wenzetu wadogo wa Afrika lakini wanatengeneza pesa kwenye mataifa ya wenzetu ambao yeye amebahatika kutembelea. Akajiuliza, akanambia Mwijaku, inakuwaje wasanii wa ndani hawawezi kutengeneza pesa kama wenzetu wanatengeneza pesa? Kitu ni kimoja, nikaenda kugundua wivu na ujinga wa kipumbavu katika maendeleo ya kila mmoja ndio yanasababisha watu kuto kufanya maendeleo. Mfano, mfano mzuri, huyu anatokea Temeke. Aliponiambia anatokea Temeke nikamwambia mfano, Temeke una wasanii wa kongwe. Mtu kama inspector na inspector na Jumanete ni wasanii wa kongwe. Lakini ni wahovyo. Wahovyo kabisa. Baada kukaa kuanza wanatikuja vipi na Hitsong, nyimbo ambazo zitaanza kubeba maudhui ya nchi yetu kikambani. Leo hivi mtu kama inspector anagombea mwanamke na Jumanete. Kinaona unaweza kuamini tu. Mtu kama inspector anagombea mwanamke na Jumanete. Baada kukaa kutengeneza maudhui. Nilikwambia mtu kama inspector ile geti kali alibana ni inspector una Jumanete. Nyimbo kama mtu kama geti kali. Nyimbo kama mzee wa busara ni nyimbo ambazo zilikuwa zinabeba maudhui ya utamaduni wetu. Sasa leo wewe umeniambia unatikia Temeke, nikwambia anza na wale. Sababu wale ni kizazi, kwa upande wangu mimi wale ni wazee. Lakini wangeweza kutumia taaluma yao au uwezo wao, ufanisi wao wa muziki. Wakaweza kufanya vitu vizuri kuliko kukaa sasa hivi yule nature haeleweki, anakunywa kinywaji gani? Kutu anamkuta kalewa. Sasa ni uwezo kwa muda wote umeelewa. Sangapi unaitengeneza hicho, sangapi unaandika? Yule inspector kenda kaoa mwanamke mzee. Naye anakuwa mzee, kutakuta anavaa makofia. Lazima wajue namna gani anaweza kurudi kushindana na vizazi vya sasa hivi. Mtu kama Diamond yule ana upumbavu wake mwambino, ana copy nyimbo za watu lakini anawalisha watu. Sasa wale ndio walipaswa kuandika vizuri kumshauri mwenzao mdogo wao, usikopi nyimbo. Unapokopi unaua soko. Wale wangeandika wangempa mwambino aimbe, tungeweza kuvuka boda kama vile unavyotaka wewe ndugu yangu Gaza. Kwa sababu wewe umeona vijana wadogo ukaji umeniuliza swali, mtu kama Jumanecha anashindwa vipi kupenetrate ulimwengu wake kwenda nje ya boda? Kitu kimoja ni kasumba na roho mbaya. Mjambeta. Lakini kama inspector kama Jumanecha angeweza kuandika nyimbo kisha akashare na kizazi cha sasa hivi, mtu kama Mwambino tunajua uwezo wake kuandika ni mdogo, ndio maana nyimbo zake nyingi anakopa. Sasa wangemsaidia mtu kama yeye angeweza kuvuka boda. Jana imezinduliwa album ya EP ya Mbosso. Mimi nimebahatika kusikiza zile nyimbo, ni upumbavu mtupu. Unajiuliza mtu kama inspector uko wapi? Mtu kama Jumanecha uko wapi? Mnashindwa kuandika mashairi mazuri mkamsaidia kijana mwenzenu huyu. Sababu Mbosso anatokea Temeke kimke ulipozaliwa wewe. Sasa wanashindwa vipi kumshika mkono wakavuka boda? Uwezo wa kutengeneza video nzuri anao. Uwezo wa kusema mimi nende nikarekodi kwenye studio yote anao. Kutoka nje ya nchi kupata exposure kufanya production na wewe. Sasa kwa nini mtu kama inspector mtu kama Jumanecha wasiandike mashairi yao mazuri wakampa mtoto aandike? Leo nimesikitika sana na kana ingia YouTube nakutana na nyimbo ya msanii ambayo imekopiwa, wao wamefanya tena yeye na mwenzie Mwambino wamekaa wamerudia wameita kunipia. That's stupid. Na hii leo natakiwa niwaombe hata wizara ingilie kati, huni tunarudisha nyimbo. Leo tunajiuliza kwa nini mtu kama Harmonize hajaingia katika shindano lolote la mashindano yote makubwa. Najiuliza kwa nini? Ni filigisu na roho mbaya za watu. Of course na yeye ana laana yake, lakini haiwezi kumfanya asibuke boda kwenye kuandika anaandika, lakini mawazo yake anaweza kuyaozesha na ya kwetu. Kwa mfuko kwenda mbele kama mawazo yako ulipoyaona. Kwa hiyo ombi langu ni kwa wasanii wa zamani. Mtu kama Jumanecha ni muda wa kurudi nyuma kujitathmini amekosea wapi. Wewe uliondoka Tanzania wakati mzee wa busara anafanya vizuri, si ndio? Na sasa huyu amerudi hapa akawa anawaza mtu kama Jumanecha au inspector akawaza ni wakubwa. Nikamwambia wale nitakataka sasa hivi. Hata apite hapo mna mtatashtuka.
mimi nipitishe mimi na Juma Nature, mimi nitasalimiwa Juma Nature tusamini. Nani namjua? Vizazi vya digitali hawamjui. Kwa hiyo wewe ulipoondoka, uliondoka mzee wa busara inafanya vizuri. Umekuja ukawa na mawazo yale kwa Juma Nature msanii mkubwa, lakini si hivyo. Hawa ni wasanii ambao tena wameshapitwa na wakati. Ili warudi wakae waandike afu wahusishwe wajihusishe na kizazi cha sasa hivi. Kizazi cha sasa hivi ni wakina nani? Unaelewa? Kizazi cha sasa hivi ni wakina nani? Wakina Mwambino, kina Raivani, kina Mboso. Hawana mwelekeo wa kuandika, ndio maana wanatoa nyimbo tu. Chuku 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 chuku. Chuku chuku. Hiyo ni nyimbo gani? Itakuta boda. Unasikia mtu chuku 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 chuku. Alafu wapumbavu wa Tanzania wanaimba, wanacheza. Alafu kesho unasimama unamwangalia Kiss Daniel anafanya show Friends sold out kwenye arena kubwa, unajiuliza mbona wenzetu wanaweza hivi? Huwezi kumkuta Kiss Daniel anaimba kumbavu. Eti kuchu kuchu kuchu. No, angalia nyimbo yake anatoa hii. Kafu, inaitwa kafu. Anaongea maneno, anamsifia, anasifia mapenzi. Wewe unaimba kuchu kuchu. Alafu kesho unalalamika kwa nini hatupo kwenye tuzo za BET? Kwa nini hatupo kwenye tukifanya show tunaenda kufanya seplane? Wasanii wote wanaenda kufanya show nje. Wanafanya show seplane. Anaitukua sisi mnakwenda show za nje ni Alikiba peke yake. Au wengine wote wanakwenda kwenye mabonanza ya watu. Anaomba picha apige aonekane amejaza watu. Kucheza kwao. Msanii Alikiba peke yake ndio anaweza kusimama show nje ya nchi, akasimama na akaheshimisha nchi peke yake. Na hii pia serikali inatakiwa imshike mkono, tuwekeze kwa Alikiba. Sababu yeye ndio kaweza kusimama kwenye mataifa ya watu na akajaza watu. Mwambino kaenda Ufaransa, kaenda wapi? Anatumia show za watu kusimama. Alafu anapiga picha na wadau watu. Nimejaza ukumbi. Stupid. Stupid. Very nonsense. Unawezaje kusema kwa umejaza watu kwenye show sio ya kwako? Kwa hiyo wewe wazo unakuja nalo la kusema wasanii hao wakubwa ni kutoe. Wasanii si wakubwa. Mimi hapa leo nitakwambia wasanii wakubwa kuweza kuwashika mkono, uwapeleke uwatoe matongo tongo waweze kukupa goli. Lakini sio kwa inspector na Juma Nature. Na kuona sio kwa inspector na Juma Nature. Walishapitwa na wakati. Wakitaka kurudi kwenye kisiasa cha sasa hivi, waache upumbavu wao. Upumbavu wao wataacha baada ya mbili. Waanze kuandika bongo fever, waache kugombea wanawake, waache pombe. Wote walevi wale, ukiwapima kutokuta mwili wao ni pombe. Sasa utajenga, watafuka moja. Kwa hiyo mimi nikushauri, of course hapa utakuwa umekuchukia nikushauri hapa, lakini wale wasanii sio hata kukaa nao kuongea nao. Kwa sababu ukikaa ukiongea nao ulikipita Kalandinga umeondoka. Mwana, kwa hiyo hilo nilikuwa nimeweka wazi. Lakini la pili, jana pia kulikuwa na uzinduzi mkubwa wa EP Digital Platform, nimeona hapa. Nataka niwashauri na ni waandishi, mpeleke ushauri wako. Unaposema unazindua EP, unaposema namzindua Mwijaku, lazima mumwache Mwijaku wa shine. Lazima mumwache Mwijaku wa shine. Unaposema nakwenda kuzindua nyimbo, basi mwache Mwijaku wa shine. Wewe unakwenda kuzindua EP, kila matamasha, kila shughuli ya wasanii wako una shine wewe. Unashine wewe, unaonyesha umalaya wako. Unashine wewe, unaonyesha umalaya wako. Unashine wewe, unaonyesha umalaya wako. Kulikuwa na haja gani yule Zuchu kuvaa nguo ya ajabu ile? Kulikuwa na haja gani kuanza kumbatana na Zuchu wakati unajua yule usiku ni usiku wa Mboso? Yaani kwa nini msimtulize Mboso ndo aende mjini? Ingia kwenye mtandao. Aloshine leo, nanyi waandishi naulizeni. Kashine Mboso, ameshine Mboso wapi? Na wahoji. Kashine Mboso, kashine Mboso wapi? Kashine Mboso wapi? EP haiendi. Kwa sababu gani? Ni kutokuwa na watu ambao wanaweza kuimplement jambo. Kuimplement jambo, kufanya jambo liende, lazima unatakiwa uchague. Ninapompeleka msanii wangu, basi hakikisha msanii wako ndo aende mjini na si vinginevyo. Unapotaka kuweka vitu vingine, unaua content, unaleta mambo yako. Haya, ujinga wake kaufanya, kila mtu amegundua kama kweli ameanza kukopi mashairi ya watu. Nimetumia kwenye message. Bwana, inakuwaje wasanii wako na nchini kwenu wanakopia? Huyu mbona mfanya? Hebu hivyo. Hebu zoom, naizuma binaiona. Hakopi.